Sisi hapa kama kamati ya sherisi ya watu ya dudhi wadu wadu dhe tumekuja hapa kusema kama hatutabeba hii kikombe pia bibi zenu sisi hatutabeba. Na tutera wiki si watu wa sherisi na unajua kama last time tulikuwa na aibu, sikata hiyo ilikuwa aibu kupigwa na Arsenal team ya losing team but you know kupigwa na Man City hiyo ni ku upgrade. You must to be at to know what for nothing. I see what we do this to mejaa na machugu. Na vile tunakuwa tumejaza pia vitu vya tuna tumejaa na machugu tumejazwa na moli. Ningependa kuwaambia kitu moja. Yeah. Kama mtaendelea kututusi, mtaendelea kutupa maneno makali, tumekuja na rules mpya kama mnaendelea kufanya hii mambo. Yeah. Rule ya kwanza inasema tukibeba wasichana wenyu na mabibi zenu tutakuwa tunashika break na nguvu, sana sana break ya bere ndio tusikie matiti. Kwa titi huko nyuma. Na mimi kwanza nimekuja na rule namba 2 ambayo inasema kama utaendelea ku despise Chelsea na wewe ni wa timu kama Arsenal, Man U na hizo Tottenham vitu zingine ndakwa anabeba demu yako na reverse cowgirl atakuwa ananikalia bere kwa bere. Ndio tukienda tuna. Alafu pia tungependa kuambia kwa rule namba 4 kwamba watu ambao tunabeba ma side chick wenu tunabeba ma side chick tunawaletea baka kwa maeneo yenu tutaanza kufugua hizo siri kwa bibi zenu the moment unatutusi tumepigwa na sisi tunasema kwenye unapiga vitu za nje sisi ndio watu wa maana sana kwa hii economy sisi ndio tunawapeleka kazi tunawaletea ma side chick na kila kitu tutachoka kuwabeba kwa dudhi tutaanza kubebesha bibi zenu miba ndio hiyo na kitu mtatufanyia mkiendelea kudharau Chelsea hiyo ndio mambo itakupitia kwa barabara tutakuwa tunagoga watu na utatuambia kitu na bei kwanza tutaku ja kuogoga kama tuwezi ogoga kwa mpira tutawaogoga hii mambo mnakuja tio chukua tu 80 tutachukua 100 kutoka kutoka next week ni 150 watu wa dudhi tumekasirika hii kanayo tutajua dudhi gang ndio kunyamba si Chelsea tunatetea dudhi gang tunatetea Chelsea FC this tunabadilisha jina Chelsea tunaita dudhi city and the blue is the color because we are high like the sky is blue blue is the color you may notice kila mtu akona mtetezi Maniu mko na DJ exclusive kafati anawatetea kila wakati mko na Willis Raburu pia anawatetea huko watu wengi wa tuko na nani sisi tuko na nani sijui Arsenal mko na crazy Kena anawa drive crazy kwa barabara mkishida kila siku tuko pia na Kelvin Murray anatetea Arsenal pia yeye sisi watu kwa dudhi nani atatetea officially tunasema Arsenal is the new Chelsea. Yeah. Chelsea is the new Arsenal. Arsenal is the Chelsea is the Arsenal of the becoming. Na deure ndio mtamotoka. Na mtajinawo. Atuna na sisi tunawaletea mashopping baka kwenyu na mnatudharau. Ati tunawabebea chakula, tunawaletea kwenu mnatutusi sisi. Tutakojorea hizo chakula na hakuna kitu mtatuambia. Mtakuwa tunaonja chakula zenyu za delivery. Mkendelea hivyo kudharau watu wa Chelsea. Don't take us for that. We are not for granted anymore. We are for nini that team. Afadhali kutufuniketu na mabibi zenyu kama mnatudharau. Tutawabeba tuwapeleke makwetu. Mnadharau watu wa Chelsea sana. Wewe uko na 200 ya mafuta. Kona piga mdomo na una nini? Wewe kona hiyo? Mimi si. Kimi nisaidie watu wa Chelsea kusaidiana. Chelsea kusaidiana. Bruce support group. Kama vile Man U na Arsenal wanasaidiana kwa job ya red. Energy Radio.